الحمد لله. اللهم لك الحمد حمدا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك. نحمدك ونشكرك ونثني عليك الخير كله، لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله، والذين آمنوا أشد حبا لله. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Maudhui ya khutba yetu ya leo tutazungumzia al-alaqa ma'a Allah, mahusiano yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah ndiye kila kitu kwa muumini. Maisha yetu yote yanazunguka katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika kudra za Allah subhanahu wa ta'ala, katika irada za Allah subhanahu wa ta'ala, na katika mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, riziki zetu, afya zetu, mali zetu, watoto wetu, vyote hivyo vipo mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kila mmoja miongoni mwetu ajiulize na ajitathmini na ajibu kwa ukweli kabisa ndani ya nafsi yake: je, mahusiano yako wewe na Allah yakoje? Hili ni swali gumu lakini muhimu tujiulize. Kama ambavyo unathamini mahusiano yako na wengine, hebu leo jaribu kuuliza mahusiano yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala yapo katika hali gani, na bila shaka jibu utakuwa nalo mwenyewe. Kwa muumini wa kweli, hili ni swali gumu sana na jibu lake linatakiwa limnyime usingizi na limnyime raha pale atakapolipata. Ndugu zangu Waislamu, tumeamua tuzungumze maudhui hii ndani ya masiku haya matukufu ya mwezi wa Ramadhan kwa sababu moja katika hikma za Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni kufanya tajdidi la alaqa bainana wa baina Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya upya mahusiano yetu sisi na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ametupa fursa ya maksudi kabisa ya kuboresha mahusiano yetu sisi na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ndugu zangu, bila mahusiano na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu, maisha yetu hayana thamani yoyote kama mahusiano yetu mbele Allah subhanahu wa ta'ala au baina yetu na Allah subhanahu wa ta'ala yatakuwa yamekatika, sio mazuri. Kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, kuleta mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kutogeza sisi karibu na yeye, tuweze kuunganisha tena mahusiano ambayo si mazuri baina yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislam, mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa baraka.
Allah subhanahu wa ta'ala amefunga milango ya moto, amefungua milango ya pepo, amefungia mashaitani ambao kazi yao kubwa ni kukata mahusiano baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, amewaingiza jela tubaki sisi na Allah subhanahu wa ta'ala peke yetu. Wanaotushawishi hawapo tena. Ametoa Allah subhanahu wa ta'ala fursa mbali mbali za kujisogeza kwake, fursa za kusamehewa madhambi yote yaliyotangulia, fursa ya kukaa peke yako kufanya itikafu na kujitathmini na kuangalia maisha yako, fursa ya kusoma Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mazingatio uweze kujua Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini, fursa ya kutafuta usiku wa cheo ambao ukiupata ni kama umemwabudu Mwenyezi Mungu miaka 83 bila kumuasi. Ibada zote hizo lengo lake ni moja tu, kuboresha mahusiano yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hii ndio takwa iliyozungumziwa katika aya ya funga. Takwa ni kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yako yote. Na wanachuoni wetu wa Kiislamu wanasema, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema, i'lam anna muharakati al-qulubi ila Allah, yale mambo ambayo yanasukuma nyoyo kuzielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, thalatha, ni mambo matatu. Al-mahabba, ya kwanza ni kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-khawf, ya pili ni kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Waraja, na la tatu ni kutarajia mazuri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii sifa ya mwanzo ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, aidha kila mmoja ajiulize na jibu analo mwenyewe, unapenda nini zaidi? Je, unaipenda mali yako kuliko Allah subhanahu wa ta'ala? Je, unapenda afya yako kuliko Allah subhanahu wa ta'ala? Je, unapenda watoto wako, wake zako kuliko Allah subhanahu wa ta'ala? Je, unapenda heshima yako na cheo chako kuliko Allah subhanahu wa ta'ala? Haya ni maswali kila mmoja katika nafasi yake ajiulize. Allah yupo wapi katika listi ya vitu unavyovipenda? Je, yuko daraja ya kwanza au katikati au chini kabisa? Kila mtu analo jibu hilo kuhusiana na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tusikilize vizuri aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala niliyosoma katika utangulizi wa hutuba. Wa minan nasi, wako miongoni mwa watu, man yattakhidhu min duni llahi andada, ambao wanajichukulia kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu mfano wa Mungu, wamejiwekea Mungu mwingine, wanamfananisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhibbuhum kahubillah, wanapenda hawa miungu mwingine waliojiwekea wao kama anavyotakiwa kupendwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina amanu, lakini wale waumini wa kweli, ashaddu hubban lillah, wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala kweli kweli. Sasa wako miongoni mwetu ambao mapenzi yao yapo katika vitu vingine. Andadan hapa sio masanamu, ni kile ambacho unakipenda halafu kinakuamrisha ufanye na wewe unafanya. Ikiwa ni mali unaipenda zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, mali ndio itakayokuamrisha. Ikiwa ni watoto unawapenda kuliko unavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala, watoto ndio watakokuangamiza. Ikiwa ni cheo unakithamini kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, cheo chako ndicho umechokifanya kama Mungu wako. Kwa hiyo aya hii inazungumzia ni kitu gani tunachokipenda zaidi katika maisha yetu. Kila mtu ajitathmini. Ndugu zangu Waislamu, ukiweka dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakusogeza zaidi katika mapenzi yake. Nikiri binafsi kwa niaba yenu kwa mahusiano yetu sisi na dhana zetu sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala
hazipo katika kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakitarajia kutoka kwetu. Kuna vitu tunavipenda zaidi kuliko tunavompenda Mwenyezi Mungu. Na hii ndio sababu ya maasi yaliyopo katika mgongo wa ardhi. Kuna vitu tunavipa vipaumbele zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi ndugu zangu wa Islam ni madhaifu. Sisi ni wanadamu. Na lazima tufanye hivyo na lazima tukosee. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu anaelewa kwamba sisi ni madhaifu. Na saa nyingine tunaweka vitu vingine kuwa na thamani zaidi ya mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bado Mwenyezi Mungu anatupokea kwa kusema hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kurudi kwake. Anapenda wenye kujitaharisha. Ndugu zangu wa Islam, sisi ni binadamu tunaokosea. Tunayo fursa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kurejesha mahusiano na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sehemu ya kwanza ni kujilazimisha kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya masiku haya, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie tauba zetu na atukubalie tunaporejea kwake, kwa sababu mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yapo juu ya kila kitu. Vyovyote utakavyokuwa ni dhaifu, lakini kama ndani ya moyo wako kuna mahaba, kuna mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yanatosha kukusaidia unaposimama mbele yake. Kisa cha kijana mmoja anaitwa Abdullah. Jina lake la utani walikuwa kimtania, walikuwa kumuita Himar. Alikuwa ni mchekeshaji. Mchekeshaji sio kama wachekeshaji wa sasa hivi, lakini ni mtu mwenye mzaha. Na alikuwa anapenda sana kumchekesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuelewa kwamba kumuingizia furaha Muislamu mwenzako ni sadaka, basi alikuwa anatafuta visa vya furaha vya kuchekesha, anakwenda kumhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akitabasamu yeye ndio furaha yake. Mapenzi yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana Abdullah alikuwa akiona kitu kizuri kinauzwa sokoni, sio anakinunua, anakikopa, halafu anampelekea zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku anapokuja kudaiwa, anamchukua yule mtu anampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, mlipe huyu. Mtume anasema ni mlipe nini? Ile zawadi nilokuletea nilikopa. Mtume anacheka, anaamrisha hela zitolewe zilipe sasa. Lakini niliona kitu kizuri, nisipokununulia wewe kitanunuliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa bashasha na furaha. Lakini alikuwa na udhaifu mmoja. Alikuwa mlevi. Siku moja Waislamu wameenda katika vita na yeye yumo. Katika vitu ambavyo walivyoona na kuviteka, kwa sababu walikuwa wanapigana na mushirikina, kulikuwa kuna pombe mule ndani. Basi wenzake wanashughulika na vitu vingine, yeye akakaa na pombe pale. Mpaka watu wanamaliza wanamkuta yuko chakari kabisa, kalewa. Akaletwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati analetwa, Abi Huraira anasimulia, kila mtu alikuwa anampiga anavyojua yeye, kama vile mwizi anavyopigwa yani. Anayempiga teke, anayempiga ngumi, anamsukuma. Kwa sababu gani? Amefanya jambo baya. Mmoja katika maswahaba akasema, Allahumma lanu, e Mwenyezi Mungu mlani huyu Abdullah, ma akthar ma yu'ta bihi, kila siku analetwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amelewa. Alivyosema maneno yale yule sahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilika kumkasirikia aliyoyazungumza yale maneno. Faqala sallallahu alaihi wasallam, la tal'anu, msimlani Abdullah, fa wallahi ma alimtu, mimi sijaelewa kilichopo kwa Abdullah, innahu yuhibbu Allah wa rasula, Abdullah anampenda Mwenyezi Mungu na anampenda mtume wake. Wala takunu auna shaitanu ala akhikum, na msiwe ni wasaidizi wa shaitani dhidi ya ndugu yenu. Kisa hichi ndugu zangu kimesimuliwa ni kisa sahihi
katika vitabu vyetu kina mafundisho ya kuonyesha kwamba mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yana uzito kuliko madhaifu tulionayo sisi. Kila mmoja miongoni mwetu humu ndani ana madhaifu yake, mengine makubwa sana. Lakini hayo hayakuzuii kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Islam, jambo la pili linalotusogeza na mahusiano na Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-khawfu min Allah, ni kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila kipengele cha maisha yetu. Na Mwenyezi Mungu anasema, afa aminu makra Allahi, je, watu wamejiridhisha, wamekaa kwa amani kwamba hawatapatwa na matatizo Allah Subhanahu wa Ta'ala? Fala ya'manu makra Allahi illa al-qawmu al-khasirun, yoyote yule atakayeona kwamba yuko salama na adhabu za Mwenyezi Mungu, huyo atakuwa ni miongoni mwa watu waliokula hasara. Hakuna aliyekuwa salama miongoni mwetu na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa al-khawf, kuingiza hofu, ya kwanza ilikuwa ni mapenzi, ya pili kuingiza hofu katika nafsi zetu, ni moja katika ibada muhimu zinazotupikisha katika takwa, kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala inatupelekea kupata maghfira, inatusogeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Kisa cha watu wa Banu Israili ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekisimulia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asrafa rajulun ala nafsi, mtu mmoja alifanya israf katika nafsi yake, alifanya maovu makubwa makubwa, alipituka mipaka katika mambo mengi tu. Falamma hadarahu almaut, alipofikiwa na kifo, au sawabani, akawausia watoto wake kwa kuambia, idha ana mutu, mimi nikifa, fahriquni, msinizike, bali nichomeni moto. Thumma sahakuni, kisha sageni kabisa ile mifupa yangu na mawe mpaka iwe kama unga. Thumma dhuruni firrihi filbahari, kisha nipelekeni katika upepo mkali wa baharini, alafu sambazeni yale majivu ya mwili wangu. Kwa nini? Fawallahi, kwa sababu naapa kwa Mwenyezi Mungu, la in qadara alayya rabbi la yu'adhibuni, Mwenyezi Mungu akinishikamata ataniadhibu, adhaban ma adhabahu bihi ahadan, adhabu ambayo hajawahi kumwadhibu mtu yoyote kwa makosa niliyomfanyia. Na kweli mzee baada ya kufariki, watoto wake wakatekeleza usia, wakamchoma, wakamsagasaga, wakachukua majivu yake, wakaenda baharini wakayapeperusha. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha majivu yote yarudi na mwili urudi, na yule mzee akarudi kama alivyokuwa. Haya maneno ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza, ma hamalaka ala ma sanat, kitu gani kilichokufanya ufikie hatua hii uliyofikia? Faqal, yule mzee akasema, khashiyatuka ya rab, nimefanya hivi kwa kukuogopa, nitasimamaje mbele yako kwa makosa niliyoyafanya? Makhafatuka ya rab, nimesimama hivi kwa hofu juu yako kwa makosa niliyoyafanya. Faghafara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu akamsamehe kwa sababu ya hofu, ibada ya kumuogopa tu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba alijua kwamba atakuja kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini ile hofu ilimshinda, akaona kwamba labda akichomwa akiwa majivu basi anaweza kukwepa kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kutokana na hofu aliyokuwa nayo ndani ya nafsi yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe. Kwa ndugu zangu, kuwa na hofu ni moja katika ibada muhimu sana, na mwezi huu wa Ramadhani unatufundisha kuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ndio daraja ya ucha Mungu. Sifa ya tatu, ar-raja wa husni dhanni billahi Subhanahu wa Ta'ala. Ili tuwe na mahusiano mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tumdhanie Mwenyezi Mungu vizuri, tuwe na matarajio kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo ametuahidi. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu anasema, walladhi la ilaha ghayru, na apa kwa yule ambaye hapana mola isipokuwa yeye, ma u'tu ya abdu shay'an khayru min husni dhanni billah, mja hajawahi kupewa jambo lililokuwa zuri
zaidi ya kuwa anamdhania vizuri Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kumdhania vizuri Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa pamoja na kutubia, kwa sababu sisi ni madhaifu, tunafanya makosa. Kwa unapotubia unakuwa na matarajio kwamba hii tauba yangu Allah ataipokea, Allah atanisamehe katika yale niliyoyafanya. Hii ndio maana ya dhanna njema. Sio unazama katika maasiya, hutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, halafu unadhana njema kwamba siku ya kiyama nitaingizwa tu peponi kwa sababu Mwenyezi Mungu ni rahim. La, kumdhania vema Allah subhanahu wa ta'ala ni kujitahidi katika kuleta tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kisa cha Ubada ibn Samit ambacho wamekielezea kwamba yeye alielezewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema idha kana yaumul qiyama, itakapofika siku ya kiyama, wafaza Allah ta'ala min qada'i al-khalqi, na akaanza Allah subhanahu wa ta'ala kuwahukumu watu, kuna watu wawili wataletwa mbele yake na Allah subhanahu wa ta'ala atawahukumu, na atakuta mizani ya mmoja wao katika wale watu wawili ya maasi imekuwa nzito kuliko mizani ya khairi. Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha malaika wamchukue wampeleke katika moto wa jahannam. Yule bwana anachukuliwa kupelekwa katika moto wa jahannam, wakati anakwenda anageuka nyuma kumwangalia Mwenyezi Mungu mpaka anajikwaa. Yaani kila akienda hatua kadhaa anageuka na mwangalia Mwenyezi Mungu, hatua kadhaa anageuka na mwangalia Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema rudduhu, mrejesheni. Limadha taltafit, kwa nini unageuka geuka ewe mja wangu? Je, umekuta katika daftari lako kuna amali ulizozifanya hazikuandikwa? Sema la ya rab, yote niliyoyafanya yameandikwa. Je, umekuta katika makosa uliyoyafanya kuna makosa ambayo umezidishiwa hukuyafanya? Sema la ya rab, yote yaliyoandikwa nimeyafanya. Kwa nini unageuka geuka? Yule mtu anamwambia ya rab, husni dhannun bik, nilikuwa nakudhania vizuri kwamba utanisamehe, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini mizani ya makosa imekuwa nzito, nilikuwekea dhana njema kwamba utaniingiza peponi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anawaambia malaika mrejesheni, muingizeni peponi kwa kunidhania vizuri. Subhanallah. Ndugu zangu, hizi ni ibada tatu muhimu tunazotakiwa tujifundishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kitu chochote ni jambo la kujizoesha, haliji ghafla, na tunajizoesha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika kila tunachokifanya, kabla hujafanya, je, kinamridhisha Mwenyezi Mungu, kinamuudhi Mwenyezi Mungu, kitaniweka sehemu gani na Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini ya tatu, kuwa na dhana njema na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba nikijitahidi kumwabudu Mwenyezi Mungu na yeye atakuwa na huruma na mimi na ataniingiza katika pepo yake. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kujaalia mahusiano yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yawe ni mahusiano mazuri. Yale yote ambayo yalikuwa yanasababisha tuwe na mahusiano mabaya na Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ayaondoe. بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم ونفعني وإياكم بالذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارضى عن خلفاء رسولك صلى الله عليه وسلم وخاصة المبشرين بالجنة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها
وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل توبتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.